Hiyo ndio anavyosema kwenye kile kitabu cha Hagai 1:8. Fedha ni mali ya Bwana, dhahabu mali ya Bwana. Unaposoma Zaburi, mbingu na nchi na vyote vikaavyo mali ya nani? Hivi tunakuaje waovu kiasi hicho mpaka tunaamini wanapewa na shetani? Yaani unajiuliza ni Mkristo gani huyu? Yeti shetani na yeye ana vitu anawapa. Anavitoa wapi? Biblia inaeleza ya kwamba mikononi mwao Mungu anawapa vitu vingapi? Vingi. So kwa hiyo hauhitaji kuwa Mkristo mzuri ili uwe na vitu vingi. Hata pagan people, waovu, wicked ones, Mungu anawapa. Kwa hiyo usije ukafikiri ukiwa mwaminifu ndio utapata hela. Never. Hiyo formula iko kwenye maandiko. Mungu anawapa hata watu gani? Sanctuary, solution to our doubts. How God operates. Katika maisha ya kila siku unapoona waovu, kwa sababu usipoelewa hivyo utafikia hatua unamtilia Mungu mashaka. Patakatifu pana ufumbuzi. Nenda Zaburi 73. Uangalie aya ya kwanza mpaka 17. Inatupatia, ukienda patakatifu unapata majibu ya mashaka juu ya namna Mungu anavyofanyia watu duniani. Na hapo anakueleza waovu wanaofanikiwa ambao Mungu anawalinda, anawatunza, anawapatia maisha. Anataka kutuambia kitu hiki katika patakatifu. Come to the sanctuary. They shall know their end. Hebu soma hapo 73. 73. Mstari wangapi mwalimu? Aya ya kwanza hadi 17. Ya kwanza hadi 17. Inasema, hakika Mungu ni mwema kwa Israeli. Mungu ni mwema kwa Israeli. Kwa hao walio safi mioyo yao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka. Miguu yake ilikuwa karibu na kupotoka. Sasa Mr. anasema nilikuwa nipotoke miguu yangu. Hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Nilikuwa karibu nitereze. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna. Niliwaonea wivu wanaojivuna. Nalipoiona hali ya amani ya wasio haki. Naona wasio haki wana amani. Maana hawana maumivu katika kufa kwao. Hata kwenye kufa kwao hawana maumivu. Na mwili wao una nguvu. Wana nguvu watu hao. Katika taabu ya watu hawamo. Hawamo katika taabu za watu. Wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Ndio. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao. Wamekuwa na kiburi mno. Jeuri huwavika kama nguo. Aha. Macho yao hutokeza kwa kunenepa. Ndio. Wameipitia kadiri ya mawazo ya mioyo yao. Nane. Ndio. Hudhihaki husimulia mabaya. Wanasimulia mabaya. Husimulia udhalimu kama kwamba wako juu. Tisa. Stari wa tisa inasema wameweka kinywa chao mbinguni. Ndio. Na ulimi wao hutanga duniani. Ndio. Kumi inasema kwa hiyo watu wake hugeuka huko. Wanageuka huko. Na maji yaliyojaa humezwa nao. Endelea mpaka 17. 11. Nao husema Mungu wajuaje? Hasema Mungu hajui. Yako maarifa kwake aliye juu? Kuna Mungu mwenye maarifa kweli huko juu? Hakuna. Fahamu ndivyo walivyo wasio haki. Na kwa kustarehe siku zote wamepata mali nyingi. Ndio. Hakika nimejisafisha moyo wangu bure. Ndio. Nimenawa mikono yangu kwa kukosa. Ndio. Maana mchana kutwa nimepigwa. Na kuadhibiwa kila asubuhi. Ndio. Kama ningalisema utasimulia kama hayo. Kumbe ningaliwadanganya kizazi cha wana wako. Aha. 16. Nami nalifikiri chinzi ya kufahamu hayo. Nikafikiri namna ya kufahamu hayo mambo ya waovu hayo. Ikawa taabu machoni pangu. Ikawa taabu mno machoni pangu. Hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu. Paka nilipoingia katika sanctuary ya Mungu. Nikautafakari mwisho wao. Ndipo nikaona mwisho wao. Naomba usikize vizuri.
Wanadamu waovu wote na madhaifu yote na matukano yote na madharau yote. Ambako wewe na mimi wakati mwingine tunapata shida. Tunashindwa kumuelewa Mungu anavyofanya kazi na waovu. Anasema alipoingia patakatifu akapata ufumbuzi. Na ndio theme ya makambi ya mwaka huu. Sanctuary, solution to our doubts. Will you continue to be faithful when you don't know how God operates? Anasema, come to the sanctuary and you will see God is operative. God is evolving. God is concerned. Come to the sanctuary. You shall know the end of the wicked. Kwa hiyo mtu akiamua kuishi maisha ya uovu, Mungu anasema come to the sanctuary, utaona mwisho wao. Sio kwamba Mungu anaenda kuadhibu waovu saa hii, hapana. Sio kwamba atawaondolea mahitaji yao, hapana. Sio kwa sababu ata no, come to the sanctuary. You shall know the end of the wicked. Kwa hiyo ndio maana watu wasipojua ukweli huu wanasema hakuna haja ya kuwa mwaminifu, kwa sababu hata ukiwa mwaminifu hawa wale waovu wanaendelea kufanikiwa maisha, wanastarehe, wako salama, wanaenda hivi na vile. Simuelewi Mungu. Kwa hiyo watu wanafikiri ukiwa mwaminifu ni kwa vile Mungu anakujazia hela kwenye pocket, ana elevate your family, ana enlarge your territory. Nasema God is so concerned and God is good all the time when everything is okay. That's not our God we worship. He is good to everyone, regardless the relationship with him. God is operative. Come to the sanctuary. You shall know the end of the wicked ones. Kwa hiyo ukiamua kuishi maisha maovu, nasema mbona huyu hapate ajali? Mbona huyu familia yake inaenda hivi? Nasema no, the time is not yet. Hiyo ni pale unapoona uovu unaendelea na waovu wanafurahi, hata hawawezi kuona difference. Wanasema nyinyi ambao ni Wakristo waaminifu, mbona hatuoni tofauti ya maisha ya sasa? Familia, fedha, afya, hiki na kile. We don't see the difference. Anasema come to the sanctuary. Namba mbili. Hii inakaribia karibu sana. Kwa sababu hapa tunaenda kuangalia the pressure of our problems. Ndio unaenda kwenye ile ambayo ndio key text imetoka. Psalm 77. Psalm 77 ina stanza 1, 2 na 3. Stanza 1 ina cover verses 1 down to 9. Stanza 2 ina cover 10 to 12. Na stanza 3 ina cover 11 220. Ile stanza 1 ni complain. Anasema lament is a community lament. Hii anachukua usika. We don't know who was the composer of this song. We don't know. Halafu pia hatujui the specific problem the people were facing. Lakini inatueleza namna hii. Na naomba ufungue hiyo Psalm 77 kabla hatujaingia kwenye hiyo, kwamba hapa ambapo ndio kuna key text, theme text imetoka pale ambayo ni verse 13. Kabla hujafika hiyo verse 13, you need to know nini ameanza nayo mpaka anakuja kufika pale. Ile ya verse 1 to 9 ndio unaona analalamika. Na analalamika nini kwenye hiyo wimbo? Na naomba sasa usikize vizuri, hebu soma kuanzia verse 1 to 9. Angalia hiyo stanza 1. Hiyo ni stanza 1. Lament. Nimpazie Mungu sauti yangu. Aha. Naam. Ndio. Nimpazie Mungu sauti naye atanisikia. Atanisikia. Siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana. Siku ya taabu. Mkono wangu nalimtafuta nani? Bwana. Through prayer. Unajua hiyo unaona ni prayer hiyo. Of the psalmist. Anaomba. Na yuko kwenye tabu. There was a problem. We are not told. But the problem led him to God. Hapo kuna tatizo limetokea.
tatizo likitokea likamfanya huyu mwimbaji akimbilie kwa Mungu, na likimbiliaje? Maombi. Siku zote mimi huwa nasikiliza mtu anasema, if you find yourself in any kind of problem, come to God through prayer. Hold a bit. Kwa sababu kwa watu wameomba several times for so long, nothing happened. Mwisho anasema, I don't even understand. Anasema, why? Help me. Assist me. Why? Ameomba, hamuna chochote kinatokea. Na watu wengi wanaposikia, nenda uombe, ukipata tu shida kakimbilia kuomba, hawajui nini maana yake. Kwa sababu hicho ambacho mimi na wewe tunapitia kwenye kuomba, hii Zaburi 77 ndicho inachoanza nacho. Katika dhiki yake alimlilia Mungu, kwa hiyo akaenda katika sala. Endelea kusoma. Pili inasema, siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana. Siku ya taabu alimtafuta Bwana. Mkono wangu ulinyoshwa usiku. Mkono wake ulinyoka usiku, wala hata halali anaomba haukulegea. Hajalegea katika sala. Nafsi yangu ilikataa kufarijika. Alishindwa kufarijika. Nilipotaka kumkumbuka Mungu, nilifadhaika. Ndio. Nilipotaka kutafakari, roho yangu ilizimia. Ilizimia. Ulizishika kope za macho yangu. Aha. Zisifumbuke. Kwa hiyo hakusinzia anazungumza na Mungu. Naliona mashaka nisiweze kunena. Nikaona mashaka nisiweze kunena. Nalifikiri habari za siku za kale. Nipo akaanza kufikiri habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita. Yale miaka ya zamani ilipopita, unajua matatizo yakishaingia yanakuwa kama yanakugawa. Siku zilizopita na za sasa hivi. Sikiliza matatizo jinsi yalivyo. Unaanza kuona maisha yako yaliyopita zamani. Ni kama unafungua kurasa za kitabu na wakati uliopita unaanza kuona, halafu unaona kama tatizo limekutenganisha na siku zako zilizopita na za sasa hivi. Ndicho nakiona anapitia uzoefu huyu mwimbaji. Anasema, nikaanza kumbuka siku zangu za kale. Soma msomaji. Sita. Kuanzia mstari wa sita. Sikiza mstari wa sita. Akasemaje? Nakumbuka wimbo wangu usiku. Nakumbuka wimbo wangu usiku. Nawaza moyoni mwangu. Kawaza moyoni mwangu. Roho yangu ikatafuta. Roho yangu ikatafuta. Sangalia, hapa kuna rhetorical questions. Six rhetorical questions. Kwenye mstari wa saba, mstari wa nane, mstari wa tisa. Yani anauliza maswali ambayo you don't need to answer. Lakini unaona wakati pressure ya matatizo anayopitia inatokea. Sasa sikiliza anachokifanya mstari wa saba. Anasemaje? Je, Bwana atatupa milele na milele? Hivi kweli Mungu ametutupa milele na milele? Yaani kwa nini? Aliomba, akaomba, akaomba. Mungu yuko kimya. Angalia vizuri sasa hapa. Na maana nyingi wa kuna vitabu vimeandikwa vingi. Kwa nini Mungu hajibu maombi? Na wanadamu wamejitahidi kuelezea. Huwa ninaangalia sana ninapovisoma. Wengine wameandika vitabu siri ya maombi yanayojibiwa. Nayo ninaangalia. Ninakuta feelings and emotions. Prayer is a science. Some think God has given us opportunity to speak to him, to tell him what to be done. Some think prayer is a moment to let God know what is taking place in your lives. You forgot the omniscience of God? He's all-knowing? Are you trying to make God a human? Kweli unaweza kumwelezea Mungu jinsi ulivyo, ninaumwa, I'm suffering, nina changamoto ya kiuchumi, familia yangu iko hivi na vile. Can you explain to God as if you are making him aware of what is taking place? Hivi unakumbuka ndicho alichofanya Elijah?
Akasema wameua Waisraeli, wameua watumishi wako, wamevunja madhabahu, nimebaki mimi peke yangu. God is all knowing. Even when God asks questions, God does not lack any information. Alipouliza Adam, where are you? Halikuwa swali kwamba Mungu ajui Adam yuko wapi. Alipomuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako Habili? Wakati anauliza wanafunzi, watu wanamnenaje mwana wa Adam kuwa ni nani? Mungu ana majibu yote. Kwa hiyo usimfanye kama ni mchungaji Semba, nimuelezee familia yangu inachopitia, uchumi wangu ulivyo mbaya, afya yangu ilivyo mbaya. Kwa sababu Mungu anajua. Yesu anasema, even before we pray, he is aware. Unapokwenda kwenye maombi, do you have something to tell God? Una kitu cha muhimu cha kumwambia ajue? Kwa hiyo huyu alipoomba muda wote huo, Mungu yuko kimya, hajibu chochote. Nipo akaja na rhetorical questions. Hivi Mungu ametutupa milele? Maana yake Mungu ametutupa? Hiyo ni rhetorical question number 1. Number 2 akasemaje? Hata tenda fadhili tena kabisa. Je, Mungu hatafanya fadhili tena kabisa? Hiyo unajua ni question mark, na there is no answer. Rhetorical question number 3. Fadhili rehema zake zimekoma hata milele. Je, rehema zake zimekoma hata milele? Yule mtu anasema Mungu mwenye rehema. Mbona anaonekana rehema zake zimekoma? Namba 4, ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote. Je, ahadi yake inaendelea kushindwa? Imeisha kabisa. When his promise seems to be failing, anasema ahadi zake zinakoma. Namba 5, Mungu amesahau fadhili zake. Mungu je, amesahau fadhili zake? His goodness. Amesahau. Namba 6, amezuia kwa hasira rehema zake. Kwamba hasira yake imezuia rehema zake. Hayo ni maswali 6 ya unayeona mtu ambaye ame ile pressure of the problems, feelings and emotions. Yajikuta anakuwa kwenye cage. You cannot even view God beyond that horizon. So you are there, you find yourself caught up with yourself, caught up with circumstances. You don't see God away from there. Hicho ndicho kinachomtokea. Kwa sababu anaona kinachotokea na Mungu yuko kimya, yuko kimya, yuko kimya. So stanza 1 inaonyesha prayer without the answer of God. What will be the reaction of the one praying? Nikawa siku moja ninasoma, NG wat ameandika anasema, those who are wondering and even questioning God and say, why my prayers are not answered, anasema, change the order of your prayer and mingle your petitions with thanksgiving. Ya, mimi nikawa najiuliza why? Kwa sababu maombi yetu mengi yako kwenye, if not petitions, then we are asking to receive something from God. Hiyo ndo tunasema sisi prayer. Anasema, hivi unapataje mawazo kwamba God does not hear, does not answer? Where do we get such questions? Don't you read the Bible inayosema ya kwamba sikio langu sio zito hata nisiweze hata nisisikie? Si ndio yeye aliyesema he changes not, kwenye Isaiah 55 verse 2. Kwenye Isaiah 50 verse 2. Kwenye Malachi 3 verse 6. He changes not. Hivi situation zangu nazopitia hapa zinanifanya nione Mungu amebadilika? Halapo anaingia stanza 2.
Ninafanya nini when God is quiet? Silent. Nifanye nini? Na hii ndio nataka uone. Kwa sababu zile za mwisho zote sasa unaona ni praises to God. Is quiet and you see praises. Nini kinatokea kati ya stanza 1 na stanza 3 ni iliyoko katikati stanza 2. Ambayo unaiona anafanya kitu gani sasa? Angalia verses 10 to 13. Soma. 10 to 13 inasema nikasema ndio udhaifu wangu huo. This is my infinity. Naomba usikize vizuri. Unapokuwa kwenye shida na unaona Mungu amekuwa hivi, huo ndio udhaifu wetu. Na unajua watu wanaanza kukutia moyo kwa mashaka kama hayo, mbona Mungu yuko kimya? Mungu hajibu maombi? This is my infinity. This is our weakness. Wickedness, if not weakness. Anasema, hii ndio shida yangu hii. Hii ndio shida yetu. Ipi? Sikiliza anasemaje msomaji. Lakini nitaikumbuka miaka ya mikono. Nitakumbuka miaka ya mkono wa kuume. Mkono wa kuume. Wake aliye juu. Wake aliye juu. The right hand. The right hand, unajua mkono, kisikia mkono, the right hand, anakurudisha kwenye the work of God. Nitakumbuka, nita meditate. Kwa hiyo anasema, ufumbuzi wa hii shida yote, nenda kwenye action ya Mungu. Nisikilize watu wa Mungu, watu tulioko hapa na watu sikilize kutokea mbali. Solution to our problems and doubts is when we remember the works of God. Some people think when you pray, you get the answer. But the prayer unites us with God so that our eyes can view the works of God. Solution to our doubts is the work of God. Na ndio maana the Old Testament inazungumzia anga ya tangaza kazi ya mikono yangu. Nikinyosha mkono nani anaweza? Maana yake, come to my action. Observe my deeds. Ukiona uwezo na utendaji wake, you know our God is great. Ni mkubwa kuliko our challenges. He's able to save us to the uttermost. When you view the action of God, there is where we can face the challenges. Anasema nitakumbuka kazi yako. Somo usikie. 11. 11. Nitayakumbuka matendo ya Bwana. Takumbuka matendo yako, your actions, your deeds. Mhm. Naamu nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Hayo maajabu yako ya kale hayo. Halafu pia itafakari kazi yako. Itafakari kazi yako. Action, deeds, action, deeds, action, deeds. I will muse, I will meditate, I will wonder on your works. Na hiyo anasema nikifanya hivyo, ngalia sasa anasemaje msomaji? Nitaziwaza habari za matendo yako. Nitawaza, meditate your work. E Mungu. Njia yako hii katika utakatifu. Your way is in the sanctuary. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Ndipo anakupeleka kwenye sanctuary where you will see the work of God. Hivi nyinyi mnaelewa kilichotokea kwenye Yeriko? Jericho, wale wapelelezi waliotumwa na Yoshua, mnakumbuka? Wale watu walimwambia yule Rahabu, weka hii kamba nyekundu. Kwani waliwaambiaje? Yule Rahabu alisema,
tulipo sikia kile Mungu alicho kausha maji ya nini, bahari ya nini, ya Shamu, na mulivyo watenda wafalme wa Hogu na Sihon. Kwa hiyo ni Joshua 2 verses 8 to 12. Tulipo sikia, mioyo yetu iliyeyuka. Yani sio silaha za waliokuwa wanazunguka, yani mchi wa Kanani, michi yake yote anzia Yeriko, walikuwa wameshashindwa tu na kazi aliyoifanya katika bahari ya Shamu. Nini? Kazi ya mkono wake wa kuume. Kama kazi ya Mungu inaweza ikayeyusha Kanani, inaweza kuyeyusha our doubts. Kama kazi ya Mungu inaweza ikawafanya watu wa Kanani wote wakatetemeka, hii ndio kazi ya Mungu inayokuja pale. Na kitabu cha John 6:29, wakati Yesu anauliza wanafunzi, tuambie kazi gani unafanya ili tuweze kuzifuata kumwamini, Yesu akajibu in singular, hii ndio kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. The work of God is about Jesus Christ. If you muse on his work, you meditate on Jesus Christ, all our challenges, our problems, our doubts will fall down. Na hii ndio mchana anataka ujue na anakupeleka nini, kazi ya Mungu, kazi ya ukombozi. Akikupelekea anga, kazi ya mikono yake, anazungumzia creative power of the right hand. Akikupeleka kwenye wokovu, anakueleza redemptive power of his right hand. Na hizi mbili nilivyosema juzi, creation and recreation, in bracket redemption, the work of God. And they come to the sanctuary. When God seems to be quiet, come to the sanctuary. Hapo ndipo kuna majibu yote. Na kuanzia kesho, Mungu atajifunua kwenye sanctuary. Ikiwa waovu mwisho wao ni kwenye sanctuary. Mateso tunayokabiliana nayo leo, tunapata majibu sahihi kwenye sanctuary. Na kazi iliyo kuu kuliko zote ni kazi ya Yesu Kristo katika sanctuary. Na mchana huu wa leo, Mungu atujalie kuona ufumbuzi wa mashaka yetu katika patakatifu. Kuhusu wanadamu waovu, kuhusu changamoto maishani mwetu, Mungu anataka tutafakari kazi. Ni kwa sababu kazi ndio inayoliviri character and the attributes of a person. Ni work. Ndio aliyesema yeye mwenyewe, mtawatambua kwa matunda yao. Na kisha akasema wote watahukumiwa sawasawa na matendo yao. Revelation 20:13. Their action, their deeds reveals the character of a person. It's the work of God which reveals the character of God. The attribute of God. That God is so great, able to save us. Let's go to the sanctuary for his glory and for our salvation. Nasema aje? Kwaya, kwaya karibu kwa wimbo, siwani kwaya.
Bwana wangu niko kati ya msitu nimekata tamaa sikia kilio changu nimeona Bwana nimekuchagua wewe Bwana wangu niko kati ya msitu nimekata tamaa sikia kilio changu nimeona Bwana nimekuchagua wewe uniweshe Bwana wangu kikombe changu kitaze nanese hofu usheta Bwana kikombe changu kitaze kiburi changu ukiondoe kabisa mimi kangu Bwana kazi yako ifanye unifanye kuwa mtumishi mwema hata kiburi changu ukiondoe kabisa kinywa changu Bwana mapenzi yako nifanye uniweshe Bwana wangu kikombe changu kitaze nanese hofu usheta Bwana kikombe changu kitaze uniweshe Bwana wangu kikombe changu kitaze nanese hofu usheta Bwana kikombe changu kitaze nanese hofu usheta Bwana kikombe changu kitaze uniweshe Bwana wangu kikombe changu kitaze nanese hofu usheta
Jesus. Tusimame kwa ajili ya sala. Asante kutukarimu kuingia katika patakatifu. Unapothibitisha wokovu wetu kwa kazi kubwa kuliko zote. Pale Yesu alipoifanya Kalvari. Na sasa anaimaliza kwa umilele hata atakaporejea. Tubariki tena unapoendelea kujaza kikombe chetu na kukinywesha miguuni pako katika mapumziko ya mchana huu kwa jina la Yesu. Amina. Tawe kwa wimbo mmoja.
Wimbo wa mwisho. Wimbo wa mwisho. Amina, amina, amina. Barikiwe sana kwa wimbo huo.
tusikae tutapita.